Bibliotheken zijn prachtige plekken. Laten we leren hoe je bibliotheekdiensten gebruikt. Volg mee in de gratis app of haal het gratis werkblad. Link in de beschrijving of scan de QR-code. Ningependa kupata kadi ya maktaba. Ik wil graag een bibliotheekkaart. Ningependa kupata kadi ya maktaba. Ningependa kupata kadi ya maktaba. Naweza kukopa kitabu hiki. Kan ik dit boek lenen? Naweza kukopa kitabu hiki. Naweza kukopa kitabu hiki. Ninaweza kuikubali kwa muda gani? Hoe lang kan ik het houden? Ninaweza kuikubali kwa muda gani? Ninaweza kuikubali kwa muda gani? Ni lini inapaswa kurudishwa? Wanneer moet het terug? Ni lini inapaswa kurudishwa? Ni lini inapaswa kurudishwa? Naweza kuruhusu upya. Kan ik het verlengen? Naweza kuruhusu upya. Naweza kuruhusu upya. Je, kuna ada ya kuchelewa? Is er een boete voor late inlevering? Je, kuna ada ya kuchelewa? Je, kuna ada ya kuchelewa? Sehemu ya hadithi ni wapi? Waar is de romaanafdeling? Sehemu ya hadithi ni wapi? Sehemu ya hadithi ni wapi? Je, kuna wifi bure? Hebben jullie gratis wifi? Je, kuna wifi bure? Je, kuna wifi bure? Naweza kutumia kompyuta? Kan ik de computers gebruiken? Naweza kutumia kompyuta? Naweza kutumia kompyuta? Ninahitaji kurudisha vitabu hivi. Ik moet deze boeken teruggeven. Ninahitaji kurudisha vitabu hivi. Ninahitaji kurudisha vitabu hivi. Je, kuna vyumba vya kusoma? Hebben jullie studeerruimtes? Je, kuna vyumba vya kusoma? Je, kuna vyumba vya kusoma? Virudishe vitabu wapi? Waar lever ik boeken in? Virudishe vitabu wapi? Virudishe vitabu wapi? Je, kitabu hiki kinapatikana? Is dit boek beschikbaar? Je, kitabu hiki kinapatikana? Je, kitabu hiki kinapatikana? Je, unaweza kunisaidia kupata kitabu? Kun je me helpen een boek te vinden? Je, unaweza kunisaidia kupata kitabu? Je, unaweza kunisaidia kupata kitabu? Je, kuna vitabu vya Kiingereza? Hebben jullie boeken in het Engels? Je, kuna vitabu vya Kiingereza? Je, kuna vitabu vya Kiingereza? Asante kwa msaada wako. Dank je voor je hulp. Asante kwa msaada wako. Asante kwa msaada wako. Geweldig! Nu gaan we deze bibliotheekfrases oefenen. Probeer ze zelf te zeggen. Jouw beurt. Ik wil graag een bibliotheekkaart. Ningependa kupata kadi ya maktaba. Ningependa kupata kadi ya maktaba. Jouw beurt. Zeg nu. Kan ik dit boek lenen? Sasa sema. Naweza kukopa kitabu hiki. Sasa sema. Naweza kukopa kitabu hiki. Jouw beurt. Kan ik het verlengen? Naweza kuruhusu upya. Naweza kuruhusu upya. Jouw beurt. Probeer. Waar is de romaanafdeling? Jaribu. Sehemu ya hadithi ni wapi? Jaribu. Sehemu ya hadithi ni wapi? Jouw beurt. De laatste.
Zeg, kan ik de computers gebruiken? Ya mwisho, sema. Naweza kutumia kompyuta? Ya mwisho, sema. Naweza kutumia kompyuta? Geweldig! Je bent klaar om de bibliotheek te gebruiken. Zie de beschrijving voor meer oefening.